Kwanza, pole zangu mke wangu na watoto pamoja na familia yangu, kwake rafiki yangu Bernard na familia yake, kwa kumpoteza huyu mtoto Chris. Pole sana rafiki yangu. Sisi wote kama wazazi tunajua uchungu wa kumpoteza mtoto. Na hata ingawaje uko na watoto wangapi, hakuna mmoja ambaye anaweza kubadilishwa na mwingine. Pole sana my friend Bernard and your family. Na mbali na hiyo, nataka pia niseme nimetumwa na Mheshimiwa Rais, ambaye pia ni rafiki wa Bernard Shinali. Kuna taarifa maalum ambayo imesainiwa na Mheshimiwa Rais, ambaye itafika baadaye tutampatia ndugu yetu, kwa sababu kifo cha huyu kijana sio familia hii ya Bernard Lirembe ama Ikolomani ama Kakamega, ni yetu sisi wote kama wananchi wa taifa la Kenya. Na ndio tumefika hapa sisi wote kutoa pole zetu. Mheshimiwa, na familia yako ukubali kwa njia hiyo tuseme pole. Vile mmesikia, wakati nilipata habari hii nilijaribu kumpata Mheshimiwa Shinali, na kweli nilimpata baadaye, akaniambia tayari amefika uwanja wa ndege, anajaribu kwenda Marekani. Baadaye nilizungumza na yeye akiwa Marekani, akanieleza ya kwamba kuna Wakenya wengi marafiki ambao wameshughulika na yeye kwa kazi ya kijana huyu, na undugu na urafiki huo ilimfanya kazi ya kule Marekani ikafanyika bila ya matatizo. Na ningependa kwa niaba yetu kama Wakenya kuambia wale Wakenya wako kule na marafiki, asanteni sana kwa kumsaidia na kumshughulikia ndugu yetu Bena. Historia tumesoma ya huyu kijana Chris. Na mimi kwanza nataka nimwambie my brother Bernard Shinali, asante sana kwa kuwa mzazi mwenye heshima na mzazi mwenye anajali watoto wake wote. Huyu mtoto wako Chris na watoto wale wengine wote umewakusanya na kuwasomesha na kuwahudumia. Kuna baba wengine ambao wanapata mtoto kwa na fulani alafu wanatoroka. Mimi napata mtoto kwa na fulani alafu anahepa. My friend, mimi nataka nikuambie watoto wote ni baraka kutoka kwa Mungu. Na vile umefanya kwa watoto hawa wako wote ni heshima na ni baraka. Hata nimesikia mkisema huyu mtoto ni wa huyu na huyu mwingine ni. Hakuna haja ya hiyo historia yote. Watoto hao wote ni wetu. Bora Mungu amekupatia mtoto, unachunga mtoto, ni baraka ya Mungu, anaendelea mbele. Na hakuna mtu wako na uhakika baba huyu ni gani, sijui za singine. So bora mama amesema baba ni huyu, basi ni huyo, tunaendelea. Maneno inaenda mbele. Maswali mingi hakuna haja. Hakuna maana ya maswali mingi. Kwa sababu hawa watoto wote ni watoto wetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Shinali, asante sana kwa kuchunga hawa watoto wote kama vile umefanya. Hiyo ni heshima kubwa kama mzazi. Na Chris nimeona kwa historia yake amefuata taratibu ya baba yake.
Mesikia kwa mfano kwamba huyu Chris alisomea kule kwetu Eldoret, Rift Valley Institute pale, akajifundisha ufundi. Na hiyo ufundi aliyofundishwa katika college ya Eldoret hapo Rift Valley Institute ndio ilimfanya akapata kazi katika jeshi la Marekani. Na ndio mimi nataka muelewe kama wazazi, mkitusikia kama serikali tukisema mambo ya technical training college, tuko na Sigalagala hapa, tuko na Bushangala, tuko na zingine tano tunajenga katika Kakamega hii. Future ya nchi yetu hii itajengwa kwa msingi wa teknolojia na wale watakaosomea ufundi. Mumesikia ya kwamba huyu Chris alikuwa na degree ya BA na alikuwa na diploma kutoka Rift Valley Institute, lakini ile ilimpatia kazi Marekani sio degree ya BA. Ile ilimpatia kazi Marekani ni diploma ya RVTS. Na ndio tumesema kuanzia mwaka huu kama serikali ya Kenya, vijana wote watakaoenda kusomea ufundi na teknolojia kwa zile colleges tuko nazo hapa, kwanza tutapatia basari vijana wote watakao kwenda kusoma kule, na vile vile tutapatia hawa loans. Tuhakikishe ya kwamba tuko na wengi kama vile Chris ambao wakienda duniani kutafuta riziki watakuwa wamejiami na ufundi na elimu ambayo inaweza kuwasaidia kupata zile kazi na kupata nafasi katika dunia nzima. And Chris is a special example of what we are doing in our technical training colleges, because it is the qualifications he got from a TVET institution that gave him the opportunity to work in the American Army. Na kwa hivyo mumesikia baba yake akisema alikuwa ni engineer wa kuzungusha diesel engines na hizo zingine huko, na aliweza kufanya kazi hiyo kwa sababu ya masomo ya ufundi na teknolojia aliyopata hapa nyumbani. Hata kama alienda kuongezea zingine, msingi aliweka pili mbali. Mumesikia huyu kijana vile vile alipoteza maisha yake akijaribu kuokoa maisha ya mtu mwingine. Sio kawaida kumpata mtu shujaa kiasi hiyo, kwamba katika kujali maisha ya mtu mwingine maisha yake ilimponyoka. Huyu Masaka, Mheshimiwa Shinali, hiyo roho huyo kijana alikuwa nayo, hiyo Chris ametoa kwa huyu Shinali, kwa sababu huyu Shinali 2017, mimi nimemtembelea Shinali hapa mara nyingi nyumbani hapa, ile mnasema Lihubi Imondo, hiyo yote tumekula hapa kwake. Na 2017 tulikuwa tuna uamuzi wa kisiasa, huyu Shinali akaniambia, rafiki yangu bwana deputy president, hii Kolomani imewaka moto, kuna mtu huko anazunguka usiku na mchana, Jubilee tawi, Jubilee tawi, anaitwa Boni Halwani. Huko hakukaliki. Na mimi nikiona nikisimama na hii Jubilee ninaweza kupoteza, mbona usikubali nijaribu chama ingine, bora tukutane huko bunge tutafanya kazi pamoja. Mimi nikamwambia hapana, wewe ni rafiki yangu, tuombe Mungu.
Sasa huyu Shinali mwisho akaamua, hata kama nitapoteza kiti yangu ya Ikolomani, bora hawa watu ni wafurute waingie ndani ya serikali, mimi ni kwa this Chris. Bahati mbaya tu Chris in the process alipoteza maisha yake, lakini baba yake alileta watu ya Ikolomani wakaingia serikali na yeye pia akaponyoka akawa mjumbe. So the spirit I see in Chris is the spirit I saw in the father, Mheshimiwa Shinali. Na mimi nataka niwaambie watu wa Ikolomani, watu wa Lirembe hapa, huyu Mheshimiwa Shinali muko na kiongozi. Yes. Mwenye ako tayari kusacrifice ile yake kwa niaba ya watu wake. Wakati tumeanza kufanya kazi na Mheshimiwa Shinali, alitueleza kuhusu hii barabara yenu ya kutoka Sigalagala hapa kwenda Butere. Hiyo barabara tumefanya. Akatueleza hii barabara ambayo iko hapa tu nje yetu hii 1 meter hapa. Hiyo barabara mnaona inatengenezwa, tutaweka lami kabla ya mwisho wa mwaka huu, itakuwa inatembea na lami mpaka kule Ikuu. Sini kweli? Toka Malinya hapa mpaka Ikuu. Na hiyo ingine ya kupita kando huko mpaka Shitoli pale. Hiyo barabara vile vile tutatengeneza. Juzi amekuja kwa ofisi yangu. Akanieleza kuna barabara ingine kutoka Museno hapa chini kupanda kwenda Muhudu, alafu baadaye iende Shamahoho, alafu ipige kona iende Hamisi, alafu itoke hapo iende Kisambai. Hiyo barabara tumetangaza juzi. Sasa iko kwa tenda, tunataka kutengeneza. Na hiyo yote huyu mjumbe wenu amekuja kwa sababu anajua ya kwamba mko na mahitaji. Juzi nilikuja hapa, akanieleza kuhusu shule ya Malinya kwamba inatakana kupaniwa ardhi. Tumekuja hapa kununua shamba ya shule hiyo kupanuliwa kwa sababu watoto ni wengi. Alikuja akasema tunahitaji basi ya Shibeye. Hiyo basi sasa iko tayari, tunatafuta tu nafasi ya kulete. Chris, mumesikia kijana Chris ni mtu wa bidii, amefanya kazi nyingi, amesaidia watu wengi, ameweka familia yake pamoja, amemsaidia baba yake, amemshukulia mama yake, shughulikia mama yake. Na hiyo ndio mambo ambayo tunataka tukienda mbele. Mimi nawauliza kama watu wa Lirembe na watu wa Ikolomani na watu wa Kakamega hii, tunataka tushirikiane vile tumefanya, tupeleke Kakamega mbele. Si namna hiyo? Tuko na mpango ya mambo ya stima, tumewapatia pesa karibu bilioni 2 ya kuunganisha watu wengine 30,000 kwa stima Kakamega hii, ambayo inaanza mwaka huu na mwaka ujao. Na mambo mengine mengi sitaki kuyataja leo, kwa sababu leo tumekuja pole kwa ndugu yetu Bernard Shinali. Poleni, sitakaa na nyinyi muda mrefu. Nilikuwa nimemuuliza my brother Bernard kwamba niko na shughuli nyingine ya kiserikali kule Kericho na nitaenda huko baadaye, lakini mjue Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, sisi familia nzima ya Jubilee tumesimama pamoja na nyinyi watu wa Ikolomani na familia ya mjumbe wetu Bernard na watu wa county hii. Mjue ya kwamba we are standing with you in this moment of grief with our brother Bernard, na tutarudi hapa kwa mambo yale mengine, tutarudi tuongee vile tutaenda pamoja kule mbele. Asanteni sana.